ndugu yangu ndiye alikuwa ananisomesha na alikufa hii mwaka. Naye mwe ningetegemea babangu pia alikuwa amekufa 2013. Na nikaitwa Smart Boys. Na sikuwa najua cha kufanya. Kuna ndugu alikuwa anasomesha mtoto wangu private ndio. Lakini ikienda kukalia mtihani ya Kcpe, huyo kijana kakufa. Nikashindwa nitafanyaje. Mzee wangu amekufa. Nikibarua tu nikipata tukule, nikikosa tukae. Sina chochote. Nimekuja tu na mattress peke yake na ndoo. Nimesoma miaka 4 kupitia kwa ufadhili wake. Na ningependa kumshukuru sana. Kwa maana kama angekuwa yeye ningeendea tu kubaki nyumbani. Na nimesoma miaka 4 hapa, nimetia bidii na niliweza kupata alama ya A hasi. Ningependa kushukuru pia shule waliweza kunisaidia kufikia mahali nilipofikia. So ningependa kumshukuru mwalimu mkuu kwa moyo wake wa kuweza kusaidia wanafunzi wasiojiweza. Juu kama angekuwa yeye singefika hapa. Ningemshukuru kwa kuwa pia amesaidia wanafunzi wengine na wameweza complete masomo yao. Sisi kama shule tunakuja pamoja, walimu, wafanyakazi na management, tunafanya internal fundraising ya kuchanga pesa kulipia watoto karo, and we do everything for them including uniform and even pocket money we give them, so that they are like any other student in the school. They don't feel lesser as compared to others. Surprisingly, they have not let us down. They have not let us down. Those who have helped have taken very good. Aya, tadi kuli akaunti ini akan